kaka niko na champion leo. Champion alishinda jana usiku. I have a champion to celebrate here. Mm-hmm. Sijui mbona watu walimkashifu sana. Ni maeneo ya Butere Billy ambapo a man fakes death to run away from wife. Kwani mke amemfanya nini? Mimi kwangu mwanaume ni champion, you know why? Kwa nini? Sababu hakukujua. Alipanga kujua. And like what some people do wakifuatwa na depression ambao ni kitu ambao tunafaa tuikemee na tuweze kuwapea watu nguvu kwamba matatizo yakikuja, when hard times zimekuja, keep it real. Yeah. Keep it real. Don't give up. Sikate tamaa. My champion from Butere, 33 year old, never gave up. Miaka 33. Ah, ujamaa mzidishie. Mwanaume. Akaamua kujipanga kujua. Kaliumana. Akaona hapa siwezi kuendelea, kameumana, siwezi providea hawa. So badala ya kujitoa uhai, akadesign, akaiplan kama movie. Okay. Akaiplan kama okay, movie. Okay, mwili wake ulionekana? Hakuna haja dedi, ako area. Uh-huh. That's why nakupatia hii story. So, ako ina diheri, akaipanga kama movie. Kama movie. Scary ni ye? Yeah, yeah. Scary ni ye. Uh-huh. Bibi yake watoto watatu. Uh-huh. So aka fake death hivi, akaacha ile suicide note. Akaandika kabisa. Hapo ndo alikosea. Uh-huh. Baba aliwapa stress sana bibi yake na watoto. Na watoto, by the way. So kesho yake wanakijiji wote wameanza kutafuta mwili wake. Kwa sababu ashaandika mimi nenda kujitoa hai. Mimi nenda kujitoa kwa magumu. Kumbe jamaa ameandika tu hivyo na yeye. Alafu akaenda kurelax mahali mbali, ndio watu wakamtafuta wakajua ujamaa labda alijirusha kwa mtu akaenda hivyo. Who does that? So familia yake imesha accept and move on, wameendelea na maisha yao, wamesaidiwa na wanakijiji. No. Jamaa tu ako huko mbali anaendeleza maisha yake tu huko, anasikia tu venye kijijini kunaendelea. Mazishi yalipangwa kwa sababu mwili haukuonekana ndio hivyo. Mwili haukuonekana ndio hivyo sasa. No. Sasa kitu ambayo inafanya kitu kwa trick ni ujamaa. Okay. Akasahau haraka. Akasahau kwamba alijua. That's why he's a champion because hakujua. Akasahau kwamba alijua. Akasahau kwamba alijua. Alijua. Akarudi kijijini. Naam. Akurudi kwake. Uh-huh. Akaanza kuromrom kijijini tu ovyo ovyo. Naam. Amesahau. Uh-huh. Amesahau kwamba wanakijiji sasa wanamuona kama ghost. Amesahau amededi. Amesahau amededi yani. Amerudi. The second coming of this man. Nini kilimrejesha? Kini alimiss tu kijiji chake. Shetani. Alimiss his village. Ndivyo unaweza travel kwenda majuu. No. Alafu unaanza ku miss your home. Yeah, unakuwa home, unakuwa homesick. Unaanza kuwa homesick. No. Akapata na homesick, jamaa akarudi home. So akasahau yeye ni shetani. Akasahau yeye ni ghost. Akaanza kupiga maraundi mtaani akisalimia, ah buda. Niaje? Long time. Ai, ni kitambo tuonane. How have you been? Nini? Anashaka pona nikisalimia mtu anakimbia. Ni nini shida? Ai, alafu. Butere. Bro, respect homesick. Butere. Respect homesick, bro. Butere. Respect homesick. Hey, na unajua hapa Afrika hizi watu wanaogopa watu wa polisi. Yes. You can imagine mtu ambaye mnadhania ameshaenda zake, anakuja kubisha kwenu. Go. Na anakuja na salamu. Na unajua watu wakipoteleana sana salamu zinakuanga nyingi. Sana tu. Paka za kushikana. Ai! So this guy amefanywa nini? Ama yuko tu mtaani bado? Akweli ako mtaani mpaka chifu sasa ilibidi amsamo na wanakijiji. Uh-huh. Akakemea hicho kitendo akisema ni kitendo. So what? Chifu anamwambia nini? Anamwambia nini chifu? Chifu mwenyewe anamuogopa, anamwambia I declare whether it is true is ama ataenda tena. Yes.